Hello guys, maze, leo wacha tuingia kwa ile sekta S.O.G Comedy TV, wacha tuingia kwa ile sekta ya Vunja Bavu Show. Na niko na ura pa wangu hapa anaitwa Scotch. Wacha ni mulize swali moja tu peke yake, one quick fire, si ndio? Ndio, yes. Scotch, the swazi, uko ready kujibu hii swali? Niko ready, wacha ni uchibu. Aya, okay, sawa. Scotch, the swazi, nitajie news anchors wa KBC, wawili ama mmoja. News anchors, Lilian Moli. Huyo si wa KBC? Sina mwingine. Wa KBC? KBC. KBC. Lilian Muli anakuanga, alikuwa Citizen. Nataka unitajie news anchor yeyote unajua KBC. Nilikuwa na mjua mwingine, lakini jina yake imelost. Si ndio hiyo, kumbuka? Ilikuwa zamani sana, but sikumbuki jina wangu. KBC, KBC, news anchors, you need to work on that one. Aya, swali ingine. Aya, spell the word sulfamethoxypyrazine. Sulfamethoxypyrazine. S-C-O. Umeshindwa? Ah, sikia pole pole. Sulfa medoxy pyrazine. Sulfa medoxy pyrazine. Rice bro. Okay. Sulfa, okay, ni sulfa ni S A L P P H. Alafu yengine ma. The directorate. Medoxy pyrazine. Umeshindwa? Sawa, asante mazema fans wanatuambia pale chini Scotch, si ndio? Sawa, usijali kabisa. Sawa.